ni kati ya visa ambavyo vimepata kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ila nimekuwa nikifanya uchunguzi na kungojea the whole both sides of the story kuweza kutokea ndipo tuweze kuongea, maana ni video nyingi zimeweza kufanywa katika mtandao wa YouTube, TikTok na Facebook kwa jumla. Na ni kuhusiana na Bishop, kasisi mkubwa sana hapa nchini Kenya, mtu ambaye anaheshimika mpaka na serikali ya Jamhuri ya Kenya kwa sababu ya kazi yake nzuri na kulea wananchi kidini. Anaitwa Bishop Harrison Ng'ang'a. Ametokea mwanamke fulani hivi imajuzi kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok anatambulikana kama Esther Njihia, ambaye amemlaumu na kumkashifu Bishop Harrison Ng'ang'a kwa kuweza kumtumia vibaya kisaikolojia, kihela na pia kimwili kulingana na matamshi ya huyo mwanamke. Na Wakenya wenye ghadhabu sana wameweza kuungana kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok kuweza kumkashifu mwanamke huyu wakidai ya kwamba anatafuta umaarufu na relevance kupitia jina lake Bishop Bishop Harrison Ng'ang'a. So what is the real story behind this? Aswa ni nini chenye maana na chenye ukweli katika kisa chote kizima ambacho kimeza kuongelewa sana wiki hii? Na kilitokea mwanzo, ila kwa sababu ya heshima ambayo mimi nampa na heshima ambayo nampa Bishop Harrison Ng'ang'a kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya, na mimi nikiwa mtu ambaye nimehudhuria kanisa lake mara si moja wala mbili, nilisema siwezi kuongelea kisa kama hiki kabla kama sijapata ukweli. Maana the whole fraternity ya kanisa ya Bishop Harrison Ng'ang'a imekuwa tulivu, hawajapata kuongea kuhusiana na huyo mwanamke. Ila mwanamke anapanganga na paruanja mingi sana kwenye mtandao wa kijamii, maana imeonekana hata leo ameweza kuachia video akiwakashifu wale ambao wamekuwa wakimwelekezea kidole cha lawama na kumlaumu kwa kulitumia jina lake Bishop Makarioki vibaya. So right now, what is the real story? Mwanamke anadai alimjua Bishop Makarioki akiwa na Bishop Harrison Ng'ang'a akiwa na miaka ngapi? Akiwa na miaka 14. Na kutoka huo wakati anadai alifunzwa jinsi ya kishirikina, ametumika kiakili, sijui kimawazo kinini. Ameongea upumbavu mwingi, lakini mwisho wa siku tunasema heshima idumu. Maana baada ya chunguza zetu, ijakuwa ni mara ya kwanza kwa watu kama hawa kujitokeza na kuweza kuwachafulia makasisi jina. Unajua kuna makasisi wale ambao utasimama kando yao upigane vita vyao kwa sababu unaona ukweli uliopo katika matangazo yao. Harrison Ng'ang'a ni bishop ambaye tumemsikiza mara nyingi, mafunzo yake tumemtazama kutoka tukua watoto wachanga. Amehubiri zaidi ya miaka 20 katika televisheni za hapa nchini Kenya. So as of right now, huyu mwanamke ni mtu mzima na mtu ambaye amekomaa, ila kwa sababu ya shinikizo ambazo anazipokea kwa watu wengine walio karibu na yeye, wanamweleza hii ndio njia ya kupata relevance na kuweza kupata sympathy kutokea kwa Wakenya. Hii ndio njia, huu ndio mwelekeo sahihi. So akaona ni vema kuja kulichafua jina lake Bishop Harrison Ng'ang'a kwenye mtandao wa kijamii kama jinsi ambavyo uchunguzi unadai. Maana yeye kama ni mtu ambaye ana uhakika na kile ambacho, maana tumejaribu kumtafuta na kumuuliza, if you really have the real truth, unajua a word of mouth can never be taken as serious evidence, hata in the court of law hauwezi simama useme na kinywa chako mimi ushahidi wangu wa mdomo ndio unadhibitisha huyu mtu ana hatia na anapaswa awekwe ndani. Ah, la hasha, unahitaji uwe na hard evidence ambayo it's either a recorded audio or video or pictures za kudhibitisha kwamba kasisi huyu na huyu nilimjua kutoka mwaka huu na huu na hii na hii. Yeah, a lot of that it's needed. Kama umemjua Bishop Harrison Ng'ang'a kutokea miaka 14 yako ya maisha yako, mimi kasisi wangu ni kutoka ambaye namjua
hatuwezi kosa picha na yeye. Na ikiwa ulikuwa na azimio la kuja soa siku moja kutoa taarifa kama hizi kwa umma, lazima ulifikiria jinsi ya kuweza kutafuta ushahidi utakao mfunga huyu kasisi. Lakini hauna. Sani jambo fulani hivi ambalo baada ya uchunguzi na inaonekana tu ni story ambayo haina mwelekeo. Yeah, naona watu wengi na channels nyingi zimepiga ili jambo msasa sana. Na kueleza jinsi ambavyo Bishop ni mbaya, lakini ukweli ni nje. Mumepata ushahidi tosho kudhibitisha Bishop anatia ama? Kwa sababu mama kasema maneno na mdomo. Siku hizi hata kina mama wengine unaambiwa mtu kuzeeka imanishi ndio kapata akili, hata wajinga uzeeka. Ndivyo mambo alivyo. Hii ni FM Showcase, inawaambia msibanduke kabla amja subscribe, tungane kwenye video zetu zijazo.